Karibu sana. Hii jiko nauzaje? Hiyo ni 1500. 1500. Kasi yake ni gani? Kasi yake ni ya kuchoma nyama. Sio nachoma na hii. Yes. Unaweka makaa hapa ndani. Unagojea iwake. Alafu unakuja unawekelea hii grili yake. Then unawekelea nyama hapo inaiva. Inaiva? Yeah. Kwa dakika ngapi? Kama dakika 20 hivi. Mm-hmm. Ama nusu saa. Na hii? Hiyo nayo ni ya kupika tu na kawaida. Hii ni ya kupika ugali? Yeah. Kila kitu. Kila kitu. Eh. Isipi tu siko sawa? Kabisa. Niji kwenye inadumu. Sawa. Unatumia makaa kidogo. Na masaa kidogo. Na hiyo jiko bado tu. Na bei nyingine. Na hii nyingine. Hiyo leo ni 1500. Kasi yake. Kasi yake huwa inatumia nini sawdust. Unapika kila kitu. Na hii mtu anaweza toa? Yes. Mm-hmm. Unaweka sawdust hapa ndani. Mm-hmm. Alafu hapa karibu na hii shimo. Ndipo unaweka chupa. Mm-hmm. Ama kimuti. Mm-hmm. Then sasa unashindilia hiyo sawdust sasa huku ndani. Alafu saa zile sasa imejaa, ndio unatoa hiyo mushi. Hapo kwa mlango unaweka kuni na kuhakisha hiyo sawdust. Kwa hivyo sawdust yenye utaweka hapa, utakaa nayo tena kama siku moja. Mm-hmm. Utapika vitu vingi. Na hii? Hiyo sasa ni kifuniko yake, kwa ndio unakuja unawekelea sufuria. Sawa.